Hiyo ni pepo ya Raila, si ndio? Shetani afanye nini? Kweli huyu mtu ni mganga bwana. Haya, watu wakae, wachana na tent sasa. Just sit. Hey. Ah, vijana oye. Vijana oye. Mimi nilikuwa nasema ya kwamba ni muhimu tuambiwe stake yetu kwa serikali ya Raila ni nini. Ni lazima tuambiwe. Na mimi nataka tutulie.